kwaya ya Mtakatifu Don Bosco toka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Campus ya Mazimbu. Tunakuletea uzinduzi wa albamu yetu ya pili inayoitwa Alpha na Omega. Uzinduzi utafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 8 Januari 2022. Tutaanza na ibada ya misa takatifu itakayoanza saa 3 kamili asubuhi, na baadaye tutaendelea na tukio la uzinduzi. Yote haya yatafanyika katika ukumbi wa Freedom Square uliopo chuoni Mazimbu. Siku hiyo kutakuwa na kwaya nyingi kutoka sehemu mbali mbali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746782415. Tunawakaribisha watu wote mje tumshukuru Mungu. Tumshukuru ni Bwana kwa kuwa ni kwema.